mara ya mwisho kupiga kura na kura yao kubadilishwa. Wakati wiba wanaanza kumuona tio Raila ameshindwa, hatutaki kukubali. Uhuru anasema tio Raila tunataka boklo yetu kamili. Hiyo ndio sababu tumesema hakuna mazungumzo, tunakaa ngumu. Hili tunataka ni kusafisha ile mtambo ambayo iko na uchafu. Tunaenda mahakamani, mahakama ikatoa uamuzi wafungue saba. chapishi na kampuni nyingine sio ile inaitwa Alburai. Na wale makarani wa IBC wakiongoza mwana Chilomba ambao wanasimamia wizi wa kura watolewe. Ulisikia juzi mama Kombe akaongea, alivoka, alikohoa makamazi yote. Nasema ati IBC ina uchafu mengi sana, sivyo? Si amesema ina uchafu, si yeye ni commissioner? Alafu Chebukati akathibitisha, Chebukati anathibitisha ya kwamba yale ambayo kwa Kombe alisema ni ukweli, sivyo? Akasema yeye kama mwenyekiti ameshika makende. Industrial park kutakuwa na mitambo
na vifaa tufanye kufundisha vijana kazi na pesa ya kuanzisha kazi kwa vijana. Tulisema sikusema hiyo ni kuli namna yetu ya kufanya vijana ajira. Tukasema wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, tulisema tutatoa pesa maalum ya kuwasaidia hao. Tukasema tutasaidia wakulima. Haya yote ni mpango tuliweka, ni msingi tuliweka, yote sasa tumeweka kwa store. Tunangoja suluhisho ya mzozo ya Uhuru na Ruto, sawa? Lakini ziara yetu ya kuelekea Kenya is on course. October. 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 October.
mmesema hakuna uchaguzi siku hiyo. Thank you.